Sasa watu wa Salon ni client ndio wanacomplain. Sasa kitu kama ni basi mbaya. Kama ile bajia tuligawiwa jana. Ulisikia aje? Haijaiva. Nini? Bajia. Bajia. Kwenda kuuliza wakabili kwa sawa. Ilikuwa mbaya ndani. Iko sawa lakini ilikuwa mbaya ndani azi. Uwaru haijaiva. Haijaiva. Juu wamekausha ile kukausha kabisa. Ndani haijaiva. That is what you get when you employ people who are not people who have not graduated. Hiyo. Mafuta ilikuwa moto. They are just not serious. Hawako serious yao. Usiangushe kazi ya wenyewe. Na vile tulikuwa tumeshafurahia place ya Chipo imefunguliwa hapa karibu. Tutakuwa tu tunakula. Wenye ameandika wanarudi. Ushaienda kwa kununua, niseme uende kununua kitu, hata nguo, then unapata mwenye ameandikwa hapo kufanya kazi. Hana hata shughuli na customer. Amekaa anakuangalia tu, juu amejua end month lazima apewe. Wao anabo. Mimi wanaingia naangalia natoka, sinunui kitu. Bado wanajua lazima. That's why wadozi wengi husema commission. Juu anajua sasa utajifanya kufanya kazi kwa bidii ndio ukiuza ulipwe. But ukasema tu end month. Mtu anakaa tu kwa simu. Nangoja tu customer akuje. Utakuwa na yako. But that is what they don't know. Some of them don't know that. They don't know ati maisha yako hezi enda hapo ukifanyia mtu hivyo intentionally. Au anakaa tu 30th ifike wapewe do. Na mahali nilifunzia kazi ya Salon ile sasa imesha kuwa najua. Nilikuwa kufanya kazi kwa Salon mwenyewe akifanya nini. Kwa hivyo yeye alikuwa anategemea wasichana. Na tulifanya hiyo kazi na roho. Kama hivi watu wakifanya na roho. Nilifanya na roho. Na katika ile hali ya kufanya na roho. Mimi kutoka nianze kufungua Salon. Sijai kuwa na issue zile ati. You're very black. Leo niliamua kushuka black kabisa. Next time mtashuka green. Wewe. Hey, ni smart. Si hata mimi nilishashuka white. Smart. Za green ni smart. Best yangu mwingine alikuja kunitembelea na green. Zime jungle green. Ile jungle. Hey. Hii ni smart. We. Alikuja kama ameshukwa green nikazitamani. Alafu hata zikizeeka kama saizi zimeshazeeka but bado ziko smart. Zinakaa hey, ziko smart. Green. Jungle green ni smart. Alishukwa smart sana. Nitatafuta picha yake nikuonyeshe. Smart. Braids za green ni smart. Hivyo ndo nilijua za green ni smart. Hata ningekuwa na my way ningeshukwa hadi pink. Pink. If I had my way ningeshuka hadi pink. Si ya watoto, me I see even grown ups they put them. What are you saying? Zinafanya tu kushukwa inakuwa fun so that usiku unashukanga tu kitu moja ya black kila siku. Black kama 30 hapa 27. Nilishashuka black and white. Napanga kushuka sasa ile white pure tu white kuanzia juu mpaka chini tena refu. Oh my gosh, they're so dark. Napenda vile zimekaa nyeusi. Naweza danganya mtu hii ni nywele yangu na akakubali. Umebeba ile mafuta, ile treatment. Mtapaka. Tunaeka. Amesema niwekea mbao. Ati hizi mbao kubwa ni zitakuwa smart.
hizi. Pesa ngapi? Mnazilipa pesa ngapi? Mnazichaji pesa ngapi? Kamoja 10. Neke modo. Kwa sababu madam ananiambia niweke kubwa juu anajua ni pesa mzuri. Madam like money. You like money. Nataka ukae. Yeah. Na hizi sasa utaingiza aje vile hizi manywele ziko na mkia mingi? Tutaweka kwa maji. Tutadipu kwa maji ama kwanza alafu ndio ingize. Ama utaingiza kwanza? Ama tuchome na si lazima utafanya aje? Uweke kwa maji kwanza. Ndio hizo nywele zilale ndio ingize hizo. Ndio kwa kijana anachoka shingo, sio?